Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji katika kipindi chetu cha habari zilizogovichwa hapa barani Afrika kinachokujia moja kwa moja kutoka na studio za Prime Media Addis Ethiopia. Jina langu ni Tuan Paulo Imani na kukaribisha katika mwaka wa 2022. Asante sana kwa kujiunga nasi, karibu. Habari zetu zinaanzia hapa nchini Ethiopia. Serikali hapa nchini Ethiopia katika sherehe za Christmas imeachia wafungwa wa kisiasa. Katika tangazo lililotolewa na waziri mkuu hapa nchini Ethiopia bwana Dr. Abiy Ahmed atangaza kwamba ameacha wafungwa hao ili kujenga ushikamano wa Ethiopia. Katika wafungwa waliofunguliwa ni bwana Jawar Mohamed Bekele Garba na kiongozi wa chama pinzani bwana Iskander Nega Sebate Nega Abayu Wardu Muru Gebre Exaber na Kiros Hagas. Wafungwa hao wamekuwa katika gereza kwa kipindi cha mwaka moja na nusu. Kisarapa nchini Ethiopia pia barozi Bibirtukan Argano alitangaza kwamba mabadiliko ya serikali hapa nchini Ethiopia hayahusiki wala hayabadilishi msimamo wa nchi ya Ethiopia katika msimamo wa itihadi za Pan-Afrika. Katika tangaza Bibirtukan alitangazia Pan-African meeting kwamba nchi ya Ethiopia inaendelea kusimamia msimamo wake wa kujenga na kukuza jitihadi za Pan-Afrika. Msimamo wa Pan-Afrika, ikumbuko kwamba ndiyo njia pekee ya kutoa utumwa barara Afrika. Somalia. Serikali ya Somalia yatangaza kwamba itafanya uchaguzi mwezi wa pili tarehe 25 mwaka huu. Kumbuko kwamba serikali ya Somalia imekuwa katika muda mrefu ikisogeza uchaguzi. Uamuzi wa kufanya uchaguzi mwezi ujao umefikiwa baada ya siku tatu katika mazungumzo ya waziri wa kwanza hapo nchini Somalia bwana Mohamed Hassan Robe na viongozi wa majimbo yote ya Somalia. Sudan. Mkuu wa polisi na watu wengine wasiofahamika wameuawa katika maandamano hapo nchini Sudan. Waandamanaji ambao wanapinga uongozi wa kiserikali ulioingia madarakani tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka uliopita wanaandamana wakipinga uongozi wa kiserikali wa kijeshi. Ikumbukwe kwamba hapo nchini Sudan watu wengine waliuawa wiki iliyopita. DRC Congo. Waziri mkuu hapo nchini DRC Congo bwana Jean-Marc Kambundi amejihudhuru siku ya leo. Bwana Kambundi amejihudhuru kutokana na vitendo anavyodai kwamba vinatendwa na serikali vinavyohusika na unyanyasaji, lakini pia na dharau ambazo alidai kwamba anazipata. Bwana Kambundi, ikumbuko kwamba siku zilizopita kulikuwa kuna video imezagaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha majeshi na walinzi wa bwana rais wa hapo DRC Congo Felix Tshisekedi wakiingia nyumbani kwa bwana Kambundu na kuvunja vitu, lakini pia na kuwapiga walinzi wake bwana Kambundu. Tanzania. Mchakato wa kumtafuta spika wa bunge hapo nchini Tanzania unaendelea. Katika tangazo tangazwa na chama tawala hapo nchini Tanzania, CCM kimetangaza kwamba watu zaidi ya 66 wamejiandikisha katika orodha ya kung'ang'ania wadhifa huo wa spika wa bunge. Kumbuka kwamba wadhifa huo umekuja kuachwa na aliyekuwa mbunge mkuu hapo nchini Tanzania bwana Job Ndungai aliyeacha kazi yake baada tu ya kupishana na rais wa hapo nchini Tanzania mama Bi Samia Suluhu Hassan katika pesa za mikopo ili kujenga taifa la Tanzania. Mwisho wa habari Kiswahili. Mtangazaji mashuhuri anayefanya kazi kwa BBC Bi Zuhura Jonas ametangaza kwamba atajihudhuru. Bi Jonas ambaye amekuwa akifanya kazi kwa BBC kwenye idara ya Kiswahili amefanya kazi miaka 14 na ametangaza kwamba ataendelea kufanya kazi za kuandika lakini nje ya BBC.
Na huyo ndio mwisho wa habari tuzo kuandalia kutoka na sisi za Prime Media Addis Ethiopia. Jina langu ni Tuyoni Paulo Imani. Tutaonana wiki ijayo, kwa heri.